Mwezi wa Julai, idara ya hali ya hewa ilitabiri kutakuwa na mvua ya El Nino kuanzia mwezi wa Oktoba hadi Disemba. Mwezi wa Oktoba unapoanza, Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imeziagiza serikali za kaunti kufanya maandalizi ya kukabiliana na madhara ya mvua hiyo. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, Waziri wa Muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano alizishauri jamii zinazoishi katika maeneo ambayo huathirika na mafuriko kutahadhari dhidi ya maradhi ya kipindupindu, malaria na homa ya Rift Valley. Miano amezishauri serikali za kaunti kufungua njia za maji mijini ili kurahisisha mtiririko wa maji ya mvua. Waziri huyo pia alionya kuwa mvua hiyo inaweza kusababisha uharibifu wa mazao na maafa kwa mifugo. Miano amezieleza kaunti kurejesha mifugo walioangamia wakati wa ukame. Mapendekezo mengine ni kuweka mipango ya dharura, kuhamasisha jamii, kutambua maeneo athirika, kuweka akiba ya vyakula na vifaa vinginevyo, kutoa chanjo dhidi ya magonjwa ya mifugo, kuwapa wanafunzi shuleni na mifugo dawa ya kuua minyoo, na kujenga miundo ya kuvuna maji. Wizara hiyo imetambua kaunti 13 zitakazoathirika na mvua hiyo, yakiwemo maeneo kame. Wizara hiyo pia imewashauri wakazi wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kutahadhari dhidi ya maporomoko ya ardhi. Katika utabiri uliotolewa tarehe 30 Septemba, idara ya hali ya hewa iliwashauri wakulima kuchukua fursa hiyo kuongeza mazao yao huku wakihifadhi udongo ili kuzuia mmomonyoko. Wananchi aidha wametahadharishwa dhidi ya kutafuta makazi chini ya miti au karibu na miundo ya chuma, kwani mipigo ya radi inaweza kutokea magharibi mwa Kenya. Katika mkutano wa wadau uliongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wiki iliyopita, Miano alikadiri kuwa serikali itahitaji takriban shilingi bilioni 10 kukabiliana na athari za El Nino. Gachagua alitangaza kuwa serikali itawatuma wanajeshi na maafisa wa huduma ya vijana kwa taifa kwenye kaunti zote kusaidia katika maandalizi ya El Nino. Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.